Twende. Osione Bena. Bena. Eh? Yeah. Eh Naomi. Ai. Eh hey, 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 unaguanga wera. Ah. Bena. Ngode eh. Hey. Mhm. Imekuwa wiki ngapi? Wiki tatu. Kutoka ile siku Bena mliharibu gari umekuwa wapi? Ah, wewe ulituputa. Suli niputa kazi. Nilikufuta kazi ama uliharibu gari na ukaniacha? Ah, uliniambia nisia, nimekumblanda, nimekukosea au sijui nini. Unafanya nini stage? Si mimi niko wera. Mimi nilipata ngadi mbeta hiyo kwanza iko na allowance. Piti, kiloma napewa lunch au? Au? Na msaada napewa au? So umekuwa ukibeba? Si mimi nadipropoa wezi si kazi yako ililemea. Suli kuna nimbemba upana kwanza atikoswa ni trust wa mdozi. Sasa sasa niko kazi yani, poa. Hata uwezi taka kunitafuta waniulize gari inaendeleaje ama itengeneza. Ndio wale kwani ngazi ni yami. Ndio wadi ya Ben. Wazi uliata umembonga bila ulimbonga kwanza. Usika nikumbuza the last time. Nilikuwa na bongaje ningia kuambia nini kama umeharibu gari. Suluku manjamu. Mutu utulia. Haikuwa bolti yangu. Yani wewe tu kazi yako ni kutoka kwa matatu moja. In fact ndi ngali yangu ndo iko zima na napaa kuenda kumbemba, okay? Mimi niko kazi ukiwa na hata sijai kuona kwa hiyo. Kama unajificha ngo. Incognito. Incognito. Mimi mtu hazi nimbemba upana na sapa. Nani alikubeba upana? Na sapa. Wewe. Wewe. Na usikani mbongea sasa. Wewe unadhani nimekuwa nikibebana nani? Because unandai? Inzoa tunandai yao. Nani unadhani nimekuwa nikibebana? Ah, you want me back or what? Mtu usema direct nataka urundi kazi ukiwa na kazi. Kwanza nimeshtuka sana bila kusikia tumekukibeba. Kitu ya pili, kitu ya pili. Enda kwa kitu ya pili. Kitu ya pili na shangaa unwekuki expect na babaje. Kitu ya tatu na ngoja useme kitu important na kitu ya maana ama nijitoe. Nataka tuongee manzi. Tumbonge guzu, unandai nirundi wera. Sema tu kweli. Nakupicha, uko desperate. Okay? Sisi ya desperate, bena unajua siyezi piga hii kazi peke yangu. Okay, nataka sabi. Acha ni malizana na yuzi kondiniko. Uwacha kugonga gari hiko. Ah, sabi, nitapita njioni tumbonge biti. Sabi, ila mbezi. Na kutafuta wapi? Ila mbezi uko nye unjipawa. Utakamu nimba yu unjipawa, tukionge anga. Sabi. Unjipawa niliacha kukumua. All the best. I'm all good out here. Yani, bena amekuwa kwa ishi muna sijai muona.